Kwa majina naitwa John Mrema, ni afisa lishe. Tunaendelea na kipindi chetu cha leo cha afya na lishe. Karibuni tena siku nyingine kwenye kuzungumza mada hizi pendwa za lishe katika kipindi chetu katika TVN na ITV. Karibuni. Mada leo tutazungumza juu ya magonjwa yasiyoambukiza. Haya ni magonjwa ambayo hayana vimelea ambavyo yanatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Mfano magonjwa haya ni kisukari, magonjwa ya sugu ya upumuaji, tunazungumza saratani, uzito kupindukia na presha kubwa au presha ya juu ya mwili. Magonjwa haya yasiyoambukiza yanaonekana ni tatizo, imeshakuwa ni tatizo, ni changamoto kubwa. Sio Tanzania tu, sio kwenye jamii yetu tu, bali duniani. Inaonekana 75% ya vifo vinavyotokea duniani inasababishwa na magonjwa haya. Na zamani ilizoeleka kwamba magonjwa haya yasiyoambukiza mara nyingi yalikuwa yanatokea kwenye watu wa umri mkubwa au wazee, ila kwa sasa hali imeshabadilika na imekuwa mbaya, ambapo vijana na watoto pia wamekuwa wakipata magonjwa kama mfano kisukari na pressure. Magonjwa haya kwa asilimia kubwa, au tukisema kwa hapa Tanzania, zaidi ya 27% ya vifo vinavyotokea vinasababishwa na magonjwa haya yasiyoambukizwa. Ni magonjwa ambayo ni rahisi kuepukika kwa sababu yanatokana, yani yanaweza kuepukika kwa sababu ni mtindo tu wa maisha ambao tunaamua kuchagua kuishi, ambao unapelekea kuwepo kwa magonjwa haya au kuleta changamoto hizi za kiafya. Sababu kubwa ambazo zinapelekea kuwepo kwa magonjwa haya za magonjwa ya kuambukia yasiyoambukiza zipo nyingi, ila kwa leo tutazungumza sababu kadhaa na tutaona inakuaje na namna vitu gani tufanye, vitu gani tusifanye ili kuweza kuepuka magonjwa haya. Kwa sababu tumeshaona athari kubwa ya magonjwa haya ni kifo. Na ni njia rahisi ya kuepuka ni kuwa na mtindo bora wa maisha pamoja na ulaji unaofaa. Basi sababu zinazopelekea kuwepo kwa magonjwa haya yasiyoambukiza, sababu ya kwanza tumekuwa na mtindo duni wa maisha, au tumekuwa na tabia fulani ambazo tumekuwa tukiziendeleza kama jamii au kama mtu mmoja ambazo sio nzuri na kwa zinapelekea moja kwa moja kuwepo kwa magonjwa yasiyoambukiza. Sababu ya kwanza ni kumekuwa na mtindo wa kutofanya mazoezi au kutoshughulisha mwili. Kutofanya mazoezi inaweza kuchukuliwa kama ni kitu cha kawaida, lakini ilikuwa ni sababu ya kwanza au sababu kubwa ya kuwepo na uzito mkubwa, unene kupindukia, ambao unapelekea moja kwa moja kwenye kutanua mishipa ya damu na mafuta kujaa mwilini, ambao pia ni sababu kubwa sana ya kupelekea kuwepo kwa magonjwa yasiyoambukiza. Kufanya mazoezi inajumuisha ile kukaa ofisini kwa muda mrefu au kuketi kwa muda mrefu, kutoshughulisha mwili, kuwa na shughuli nyingi za kutulia, zile sedentary activities. Hii ni moja ya sababu ambayo inapelekea kuwepo kwa haya magonjwa yasiyoambukizwa. Sababu ya pili inaweza kuwa ni sababu kutokana na namna ya ulaji au masuala ya kilishe. Moja kwa moja tunaweza kusema ni ulaji usiofaa. Ulaji usiofaa unajumuisha kula vyakula vingi, yani kuwa na mahitaji makubwa, kula chakula kingi kushinda mahitaji yako ya mwili, ambapo inapelekea matumizi ya ile nishati kuwa ni madogo kushinda uhitaji. Hiyo sehemu kubwa ya nishati inabaki kwenye kwenye mwili. Ina inapelekea uzito mkubwa ambao unapelekea pia kuchangia au kuchochea haya magonjwa yasiyoambukiza. Kwenye ulaji usiofaa pia tumekuwa na tabia ya kutokula vyakula kutoka kwenye makundi yale 6 ya chakula, yani kupata mlo kamili. Imekuwa ni utaratibu wa kawaida, mtu anapata ugali na mboga za majani peke yake, au tunapata miogo peke yake, wali na maharage peke yake. Lakini kama tungekuwa tunapata ile vyakula kutoka kwenye makundi yote 6 ya chakula, ingekuwa ni ulaji unaofaa. Kuwepo ulaji usiofaa ingekuwa ni changamoto kubwa. Tabia nyingine kwenye masuala ya ulaji usiofaa, kuna
ongezeko kubwa la ulaji wa vyakula vyenye mafuta na chumvi nyingi. Ni vyakula ambavyo na sukari nyingi pia. Ni vyakula ambavyo vimependwa na jamii yetu inayotuzunguka. Kila mtu amekuwa anapendelea vyakula hivi. Ila hivi vyakula vimekuwa vikichangia kwa sehemu kubwa sana kusambaa au kuongezeka kwa na ongezeko la haya magonjwa yasiyoambukiza. Pia kula nafaka zilizokobolewa, yani kukoboa mahindi au kula ile michele kukobolewa, na kwa nini? Ni sababu moja hapo. Sababu nyingine ni unywaji wa juisi. Badala ya kula matunda tumekuwa na tabia ya kunywa juisi peke yake. Zikishakamuliwa tunakunywa. Tunakosa zile nyuzi ambazo zinasaidia ufyonzaji wa chakula mwilini ukae kwa muda mrefu zaidi, na pia kunywa juisi moja kwa moja na tunasema kile kiwango cha sukari kinaenda moja kwa moja kwenye nini? Kwenye damu. Sawa? Na hii inachangia pia kwa ongezeko kubwa la nini? La sukari kwenye damu. Au ile nishati inakuwa ni kubwa mwilini kwa haraka kushinda matumizi ya mwili. Hivyo inapelekea ongezeko la sukari, inapelekea kuwepo na mafuta kiasi kubwa mwilini, inapelekea nini? Kuwepo na pressure kubwa nini mwilini. Kwenye maji usiofaa pia tuna kutokula, yani tumekuwa na ile tabia ya kutopata matunda na mboga za kutosha katika kila mara. Inawezekana asilimia kubwa, asilimia 80 ya jamii zetu wa Tanzania tumekuwa na utaratibu tukoma chakula kama ni wali maharage, tuweke mboga za majani, hakuna matunda. Hii nayo ilikuwa nini? Ni mbaya. Sababu baadhi ya vitamin au zile madini yanakuwa yakihitaji uwepo wa nini? Hizi mboga na matunda, pia mafuta, kiasi kidogo cha mafuta kwa ajili ya ufyonzaji. Kiachana hiyo, sababu ya tatu ambayo inapelekea au tunasema ni sababu ya kuwepo kwa au kuongezeka kwa magonjwa yasiyoambukiza ni unywaji wa pombe uliokithiri pamoja na matumizi ya tumbaku na sigara. Inapelekea saratani au kuwepo na zile changamoto za magonjwa sugu ya upumuaji pamoja na saratani. Changamoto nyingine, sababu nyingine ambayo inapelekea haya kuwepo kwa magonjwa haya tunasema ni kuwepo na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo umekuwa pia ni sababu ya kuwepo kwa magonjwa yasiyoambukiza. Mfano wa magonjwa yasiyoambukiza yanayosababishwa na msongo wa mawazo ni magonjwa ya akili. Magonjwa ya akili ni moja ya magonjwa yasiyoambukiza. Na kuwepo kwa msongo wa mawazo umekuwa ni changamoto kubwa sana kwa jamii yetu, hasa wanapokosa mahali pa kwenda kuyafikisha yale matatizo yao na kuyabeba mtu peke yake, kukosa watu wa kuzungumza nao kwenye jamii. Hii imekuwa ni changamoto nyingine ambayo inapelekea kuwepo kwa nini? Haya magonjwa ya akili. Sababu nyingine tulikuwa nayo ni kukosa muda wa kutosha wa kupumzika au kukosa usingizi ile. Na imekuwa nini? Ni sababu moja hapa ya kupelekea kuwepo kwa nini? Haya magonjwa yasiyoambukizwa. Basi tufanye nini basi ili kuweza kuepukana na magonjwa haya yasiyoambukiza? Kama ambavyo tumesema vile vichochezi vya haya magonjwa yasiyoambukiza au zile sababu ambazo tumezitaja, inamaanisha ni vitu ambavyo tunatakiwa tukwenda kinyume navyo, sababu kutoka kwenye zile routine au zile shughuli zetu za kila siku kuepuka na kufanya nini kinyume. Jambo la kwanza la kuhakikisha unapikana na magonjwa ya kwanza ni kuhakikisha unapata mlo kamili. Na uzuri katika kipindi chetu cha kwanza kabisa tulishazungumza juu ya mlo kamili au mlo bora, ambapo tulizungumza juu ya makundi 6 ya chakula. Basi mtu apate nini? Vyakula kutoka walau chakula, yani apate walau mlo kwenye mlo wake kuwepo na at least yani walau kundi moja, katika kila kundi moja apate chochote kitu kwa siku. Kutoka kwenye makundi 6 kila kundi au anapata kwa siku walau kitu kimoja katika kila kundi. Jambo la pili tunasema ni kula vyakula halisi. Kama ni matunda basi yani vile vyakula vya asili natural, sio vile ambavyo vimekuwa processed au vimechakatwa. Nikizungumzia hiyo nafikiri naeleweka. Hapa tunazungumza juu ya mfano juice. Baada ya kunywa juice basi tuna tabia kufanya nini? Ya kula
matunda yenyewe. Kama ni embe, juisi ya embe, kisha kula embe lenyewe itakusaidia kupata nini? Zile nyuzi za kutosha. Jambo lingine ambalo tunazungumza hapa kwenye kula vyakula halisi basi ni tusiwe na ile tabia ya kuongeza vyakula, tusikuongeza sukari kwenye vyakula au vinywaji. Ndio. Na pia tusiwe na ile tabia, yani tujijengee mazoea ya kutokuwa na mazoea ya kukoboa sana hizi nafaka. Mfano mahindi. Tumekuwa na tabia nyingi tunapokuwa kikoboa pale kwenye sembe au kama ni mchele na nini, wanapenda kusafisha. Hii inakuwa sio nzuri kwa sababu uwepo wa hizi tunapokuwa kukoboa haya hizi nafaka inasababisha sukari inakuwa inatiririka haraka sana kwenda kwenye damu. Kwa hiyo inaongeza kiasi kikubwa cha sukari mwilini. Sawa? Ishu nyingine cha kufanya ili kuepuka magonjwa haya ni kuhakikisha kwamba hautumii mafuta mengi. Yaani tusiwe na tabia, tusijengee mazoea sana ya kupenda mafuta au vile vyakula ambavyo vinapikwa kwenye mafuta mengi. Mfano chips hizi au tunazungumza nyama zile za mafuta mengi, tuachane nazo. Kwa sababu nyama hizi huwa zikipelekea mafuta kuongezeka, na mafuta yakiongezeka kwenye mwili yanapelekea kuziba ile mishipa ya damu. Kwa damu inapokuwa inapata tabu kupenya kwenye mishipa inaongeza ile pressure ya damu. Ndio, na mishipa inatanuka inapelekea pia magonjwa ya moyo. Kitu kingine ambacho tunatakiwa kukifanya basi tusiwe watu wa kutumia, tusijenge mazoea ya kutumia chumvi nyingi. Nikisema chumvi nyingi yani kwa watu wa chumvi nyingi kwenye chakula, na pia tuepuke sana kuongeza chakula ni chumvi kwenye vyakula ambavyo tayari vimeiva au vile ambavyo viko tayari kwa ajili ya kula. Sawa? Jambo lingine ni kula kwa kiasi jamani. Tumekuwa na tabia ya kurundika au tumepata labda ni sherehe ni nini au kwa siku tunajaza sahani kisha jaona kama vile ndio mlo kamili. Hapana. Ile tu kwa kiasi, ile milo mitatu na tujitahidi katika ile milo mitatu basi asubuhi unapopata upate chai na asusa zile, jioni unapopata asusa katikati ya ile milo. Na ni vizuri sana kwa kupata vile kifungua kinywa asubuhi kwa sababu sehemu mwili kutoka muda ambao umelala mpaka asubuhi unatumia nishati na kuna nishati yote ambayo inaongezeka mwilini. Kwa hiyo unapopata kile kifungua kinywa asubuhi na inasaidia kuongezea mwili nishati ili uweze kufanya kazi mpaka utakapata kile chakula cha mchana. Sawa? Jambo lingine tuwe basi watu wa kufanya mazoezi. Kama inashindikana kabisa walau kwa siku upate hata nusu saa ya kukimbia, nusu saa kufanya mwili utoke jasho la kutosha, jasho jingi. Na tusio watu wa kuketi zaidi yani mfululizo kwa zaidi ya risali moja. Wanasema kila baada ya dakika 54 walau kama unajishughulisha na shughuli za uketi upate muda wa kutembea kwa dakika hata 5 au 10 hadi 10, utembee kidogo urudi kwenye shughuli zako za uketi. Hii itasaidia pia kuepukana na haya magonjwa yasiyoambukiza. Kufanya mazoezi pia kama unaweza kukimbia kwa zile jogging za pamoja na watu au kufanya mazoezi peke yako nyumbani, kuruka kamba, ni vitu ambavyo unafanya kwenye mazingira ya kawaida. Nyumbani unaweza kufanya ukiwa umetoka ofisini jioni ukakimbia hata kwa nusu saa, kutoa mwili, kushughulisha mwili. Inasaidia sana kufanya kupunguza kile kiasi cha mafuta mwilini. Jambo lingine tusiwe na vile vitu vya kutamani sana na ni vitu vya watu. Yaani nikisema kutamani vitu vya watu naweza sieleke, lakini ilikuwa ni sababu kubwa sana ya kupelekea kwa msongo wa mawazo. Mfano naweza kusema ndugu yangu hapa ana gari, kwa nini mimi sipati gari? Ile inakuwa na stress, naanza kutafuta hela kwa nguvu, japo sio jambo baya, lakini vile vitu yani maisha fulani ya watu ambao wanaishi yasikufanye na wewe yatamani sana maisha ya starehe na anasa kwamba kwa nini unakosa na nini. Imekuwa sababu kubwa ambayo inapelekea vijana wengi kuwa na msongo wa mawazo na baadaye inapelekea kwenye yale magonjwa ya akili ambayo pia ni sababu ya haya magonjwa yasiyoambukiza. Jambo lingine, kupata usingizi wa kutosha. Tunaweza tunachukulia jambo la usingizi kama jambo la kawaida, ila kupata usingizi wa kutosha unapatia mwili muda wa kujitayarisha, kutayarisha mwili kwa ajili ya siku inayofuata.
Nikisema hivyo sinaeleweka. Kama unapata muda wa kutosha kupumzika usiku, basi siku inayofuata unaanza nini? Unaanza fresh. Mwili unakuwa na nguvu ya kutosha kwa ajili ya kupambana nini? Na siku ambayo inafuata. Jambo lingine la kufanya kuepuka magonjwa yasiyoambukiza basi ni kuhakikisha unaepukana na ulevi uliokithiri pamoja na nini? Na matumizi ya tumbaku. Nafikiri madhara ya ulevi au matumizi ya sigara na nini yapo wazi zaidi kwa watu wengi, yanakuwa yakifahamika, kwa sababu matumizi ya hizi pombe na sigara au tumbaku yanapelekea kiasi kubwa watu wengi kupata maambukizi pia ya magonjwa ya ukimwi. Haya tumekuwa tukiona magonjwa ya upumuaji, saratani na pia walevi, yani ulevi umekuwa ukipelekea pia kukosa yani uwezo wa kufikiri vizuri kwa vijana wengi, kwa wamekuwa wakipoteza nini? Wakipotea kwenye reli au kupotea kwenye focus. Basi kama unatumia basi tumia kwa kiasi na jitahidi kufanya nini? Kuepuka ulevi. Jambo lingine ambalo linaweza kutusaidia kwenye kuhakikisha kwamba tunapambana na magonjwa haya yasiyoambukiza ni kufanya check up. Tujitahidi walau mara moja kwa mwaka, kila mmoja basi anapata nini? Muda kwenda kufanya check up au kuangalia mwili wake. Sawa? Hakikisha kwamba unatazama, unajua yani pima mwili wote, yani kila kitu, ile kujua hali yako ya nini? Ya kiafya. Itakusaidia sana kufanya nini? Kupambana na haya magonjwa yasiyoambukiza. Basi hivyo ndio vitu vya kufanya katika kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza. Tumeona vitu vinasababisha, tumeona pia haya mambo ya kufanya nini? Kuepukana na nini? Hizi magonjwa yasiyoambukizwa. Na asilimia kubwa kama umeona kwenye sababu zetu zote ni masuala ambayo ni zile shughuli ambazo tunajishughulisha nazo kila siku, kama mtindo wa maisha kila siku ndio umekuwa ni sababu ya nini? Kupelekea kuwepo kwa magonjwa yasiyoambukiza. Basi tunafanyaje ili kuweza kugundua haya magonjwa yasiyoambukizwa? Yaani kwa mfano mtu anaweza kuwa na ile pressure kubwa ya mwili, yani pressure ya damu, ndio? Au shinikizo la juu la damu, na ukakaa nalo kwa muda mrefu bila kutambua, ila baadaye inapeleka nini? Unapata kiharusi pale mwili na au figo zitakushindwa kufanya nini? Fanya kazi. Basi tunaona unakuja sasa umuhimu wa nini? Kwa watu kufanya nini? Kupima au kufanya check up ya nini? Na mwili kila mwaka. Kuna baadhi ya magonjwa ambayo tunashauri mara kwa mara unafanya nini? Unapata muda kwenda kuchunguza au kuichunguza afya yako, ya kuchunguza magonjwa haya, ambao baadhi ya magonjwa tunazungumza ni ugonjwa wa kisukari ni wa kwanza. Tunashauri kwa kila mtu ambaye anafikisha kila baada ya miaka 40, kwa wale ambao wanafikisha miaka 45, basi ni kuhakikisha kila mwaka anafanya nini? Kila mwaka unakuwa unapima ugonjwa wa kisukari. Na pia kwa ugonjwa wa kisukari tunashauri pia kwa wanawake ambao wanajifungua zaidi ya watoto wawili au katika kipindi hiki cha ile ujauzito wa pili, unakuwa unafanya nini? Unawazoea ya kupima ugonjwa wa kisukari. Tukija ugonjwa mwingine ni shinikizo la juu la damu. Shinikizo la damu tunashauri pia japo tunashauri kila mtu, ila tunahimiza zaidi wale ambao wametimiza zaidi ya miaka 40, basi kila mwaka wanacheki shinikizo la juu la damu la kufikisha miaka 40. Pia shinikizo la damu tunashauri pia kila wao utapata nafasi ya kuhudhuria hivi vituo vya afya au vituo vya kutolea huduma za afya, unapata nini? Wasaa unaona wataalamu kwa ajili ya kupima nini? Ile shinikizo la juu la damu. Jambo lingine ni kwa wanawake ambao wajawazito, tunashauri kuhudhuria kliniki wapate nini? Muda wa kupima shinikizo la juu la damu, kwa sababu wanakuwa kwenye hatari zaidi. Kwa jambo la tatu ni mafuta kwenye damu. Hii tunashauri kila baada ya miaka 5 unapokuwa umefikisha miaka 40 na kuendelea, hakikisha unafanya nini? Unapima kiwango cha mafuta kwenye nini? Kwenye damu. Kwa magonjwa ya macho tunasema kwa wale watoto, wanapima kila mwaka hadi utakapofikisha umri wa miaka 15. Tunasema kwamba kwa watoto wadogo ni rahisi sana kuwepo kwa nini? Hizi changamoto za macho, kwa sababu baadhi ya virutubisho wanakuwa wanavikosa kwa wingi. Kwa mara nyingi wanategemea labda kwa wazazi,
Kwa maana tulisema wakati mama anazaliwa, baadhi ya virutubishi tunawapatia vitamini A kwa kipindi cha miezi 6, ambapo watoto wanakuwa wanapata kipindi cha kunyonya. Mpaka anapofikia miaka 6 mpaka miaka 5 tunakuwa tunapatia nini? Hizi supplements za vitamini A watoto wenyewe. Ndio. Kwa watu wazima basi unapokuwa umefikisha miaka 40 na kuendelea pia hakikisha kila mtu anapata nini? Wasawa kupima macho. Sawa? Jambo lingine kila unahitaji leseni ya udereva pia kisha wapata muda wa kupima macho. Magonjwa mengine ni yale ya sickle cell, tunasema selimundu. Kwenye baadhi ya mikoa ambayo inakuwa na wagonjwa wengi, tunashauri basi wale watoto wakati wanaanza na kumaliza zile shule za msingi wanafanya nini? Wanacheck. Kwa watu wazima basi unapokuwa unamaliza kile kidato cha 4 unafanya nini? Unacheki. Kwa kumalizia kwa siku ya leo basi nitazungumza zile dalili za haya magonjwa yasiyoambukiza ili kipindi kijacho tutaanza kuyachambua magonjwa yasiyoambukiza moja moja. Tutazungumza juu ya shinikizo la juu la damu, tutazungumza juu ya kisukari, unene, namna ya kupungua na vitu kama hivi. Ila kumalizia kipindi cha leo basi tuone dalili gani ambazo ukiwa nazo basi unagundua kwamba sasa natakiwa nikacheki kwa ajili ya magonjwa yasiyoambukiza. Jambo la kwanza ni kupungua uzito bila sababu. Yaani kupungua uzito sana kwa sababu inaweza kuwa ni dalili moja ya kisukari au shinikizo la damu na vitu kama hivyo. Nyingine ni kuchoka bila sababu, inaonekana pia dalili nini? Dalili haujafanya kazi au hujapata muda wa kushughulisha mwili lakini mwili unakuwa ukichoka sana. Pia ni dalili ya haya magonjwa yasiyoambukiza. Jambo lingine ni kichwa kuuma. Kichwa kuuma pia tusichukulie tu kama kichwa kimeanza kuuma tunakuwa tukijinunulia wenyewe Panado au zile dawa za maumivu bila kufuata ushauri wa kitaalamu. Dalili nyingine ambayo inaweza kuendelea kukualert kwamba sasa muda ambao unaweza kuwa na wasiwasi na kuwepo kwa magonjwa yasiyoambukiza ni kupata vidonda visivyopona, yaani vinachelewa kupona au haviponi kabisa. Pia dalili nyingine ambayo inaweza kukualert sasa unatakiwa kwenda wapi? Kufika kwenye vituo vya kutolea huduma ya afya kwa ajili ya kufanya check up. Jambo lingine ni kuona vitu ambavyo watu wengine hawavioni au hawavisikii. Hii inaweza kuonyesha kukupa ishara kwamba uwezo wako wa akili yako na haifanyi kazi sawa, unaweza kuwa na magonjwa haya akili. Jambo lingine ni kuwa na mtu wa upweke sana au uoga unakuwa unaongezeka, unakuwa na mtu wa wasiwasi. Inaweza kualert pia ni dalili nyingine au ishara nyingine ya magonjwa haya yasiyoambukiza. Jambo lingine ni kukojoa mara kwa mara, yaani kutokueleweka kwa nini au mkojo unakuwa unachelewa. Pia ni dalili nyingine ya kuwepo kwa magonjwa ya kisukari. Pia dalili moja hapo ya magonjwa yasiyoambukiza. Dalili nyingine inaweza kuwa ni ile kutoka na damu sehemu ya pua au makohozi au kwenye choo kikubwa. Inaweza kuashiria pia inakuwa quality au ni ishara ya kuwepo kwa haya magonjwa yasiyoambukiza. Tumeona dalili nyingi, tumeona sababu, tumeona namna ya kujikinga juu ya haya magonjwa yasiyoambukiza. Tutaenda kuzungumza kwenye kipindi kijacho juu ya magonjwa haya moja moja, tutazungumza juu ya shinikizo la damu, tutazungumza juu ya kisukari, tutazungumza juu ya unene kupitiliza. Hii itatusaidia sana kujua ni namna gani au ni mbinu gani tufanye kuepukana nazo, na wale ambao wenye changamoto wafanye nini basi, au mtindo wao maisha uweje, lishe au ulaji uwe namna gani. Basi hapo tutazungumza kwenye kipindi kijacho. Na kwa leo niseme asante na karibuni tena kwenye kipindi kijacho.